tina ke mundu mutisa mawo tuenda tuweka reaction ya Andy Sheki ya mundu solo na Nicholas monye maku na Andy Sheki iyo na mena mundu Eric B actually mundu na yuna eleto na credit na wande na kukanesa na wande na ukoma na Eric B. Eric B, so Eric B, kudos, thanks up. Yeah. Thumbs up. Thumbs up. Yes. ni mwone kieva ya Enric B. Enric B awastia kasolo na within no time. Nicholas kio kwa apo pap. Mawastia te LA. Inikongonito. Baimundo waezi kana ongea bakube. Baimundo waezi kana ongea bakube. Na kwanza maambo mege in a very awkward situation. Na makonganya pap. Na in the process you. Mundo waezi ye in the wrong place. Yosa kethia. Kwa kweli unukona mundo sinu yosa yako nadi. Na juu wazizia video ni mizineza kuma mwanzo mpaka mwisho. Maino omba na msamaha. Maina acha ni pole ndo acha u. Mekito anu pakiye bando rikibi ambe wata le 1 2 3. Ula ambe aje I'm sorry. Aba leo tumwa. Maya mo tumwa. But kila nikije katika naite video kila nonie so na ni kwatie the bigger picture. Ni story yenu ya kwa law ma lawyers na nini. Isiyo mamini eh. Lakini ndine nda ni clear. Apart from ati kwitwa mamini story ya ya lawyer kana me imwe, lakini makitu ya hata we are together tupendane we si wakamba unaona so maina didn't go at the bigger picture langu mienda ila I'm sorry guys if I did this nini and I was saying eh iba kuba he and shake kauka gone na sans but dingo and shake nondo you and shake ila ngona je kwa ku ni and shake langa umwe a senye kuma mune tika kuma mune Nondo yule ni you wanna ni maya handshake. But soon or miruge be omundo omundo kana no ni ba omundo kuma. Kuma ni kala cha thing. Atuma. So that is you go kubeke ne ki pride ne pride ya pete BP. But boiling point. But waje video endo bayo dela kasolo asise mundu wa mauma comment section ine. Mekito mnaengelo ya kumaanisha mumba ready kuma. Tasolo wewe mwenyewe ndiye ready kuuma na sisi ule kuuma na juu tukitoka ngap agenezwe wewe ena kioko wewe ona ndu ndiwe kila zia yako ya lo njo mundane ikadhiwe kazi kwa kani sio kwa lawano na longilwe so ne izi kana mwene hapo na sasa hizo ndo ndo kitano sio athalo na team that is so payandi sheki ando amola mwana na let me tell you ila kuna wa kwadro ni kiburi na cha utawala you lose even conscious. Chacha kasolo ichamba ta. Eh, ati kwamba na chamba tie the one who lose conscious when on and they feel ndebu. Waona bigeto watu kwa sababu ya yani on and doing guilt ndo na langit conscious. Yani paike ndo feel ya. Yani when nab ndo mbona leo na watu ndo na singa no waje and you get on not operate ndo kwe. Ndo kwa kasolo ndegwa. Na ndake ugwa na ndaka mbana na yuke buri kiu. Kemine ta keburi ona katika ni kiangoshia ta giants bingi mono even biblia ni akina Nebukadneza nundo akwithi akina lote ona bayo ruande obatu buri no jita mina akina Saddam Hussein jita mina akina Gaddafi nundo akwithi we full of yourself because we are on top of the world and then you ka leo madaka na size you are on top of the world pia ndange ma usikimiete bibaza sana weza kwethe la mudombe jibane kalvaten okay tugeba Rick B na kwenda ona very pia ena difficult time ya kuyako ku make sure mundu wa mwe ata I'm sorry na mege za meli yuma likosinda na wa tani sorry na kwani sorry kaigo ka between kioko na kasolo ni kwati yeye you can jambe ona kioko ego tell you let's be fair okay tugeba nini wiye kila kingi ndani tse katika the conversation no ni me videos ni mizi ya medo atato medo ama kwa ile na ndemiza na akili you know ni kasolo aromaki kwa mwa go tell your wife I'm sorry pa wewe wait it pole you go ka na by the way go tell your wife ndino ndo nye akongana na
male manono male manane na hizo, lakini when it comes kwa ndo kile la family siana kulikile la family siana ndio kubita kile ndio ndo moja kwa family yako na kana family siana ya kana siana ya na and then showbiz tuko na showbiz legit So I think Mondoi Rikibi na Kioko moyo mekwenda kendo ita unit mekwenda azushiti wana so fracas mbingi na enemy yeye kanambe kunene ya kuzuri Rikibi na Kioko ndo wema churiti yo mea wanozi ataki event hiyo vibaya sana. Nezu ni brand hiyo kwa kube. Mondo imapesi kamba festival. Ni brand hiyo. Lakini mwano, e complaini atikana yu, Kioko aekiata. Atakie brand yake. Kwa ni ula brand yake special kutoka longi no. Lote na brand yake no. We're winning. Respect brand yake Kioko na Rikibi. Yeah. Pagupa hii compromise. Njendito wanda kukani atakita kendo. Ni evoti nzeo tunawani enata mukamba na mundo ukuishi well na kuenda kamba mbro. Mundo kwa ataki brand itezune mwoi. Kane tungyele. Okay. Kwa hizi ilo wengendo wano yeta. Kwa huyu anaguwe, dha uwe brandi ya kune special ya kataki. Kwa hivyo ni ataki brandi ya mbunu brandi ni. Brandi siyane. Na di last month kwa social media. Ni lazima waka, kila waka, waka ale, waka laka duwe ni mundo kasi uka record video yeta. Alafu nizia ziandia, kurecord video, utanishita andono eputi paya, na otekwe vya yo, huku yona uweza, nduke za ramba mundo, mpaka wakili moja. Okay, tuge ba, mundo Rikibi no kulili solo kanane kwitha in the second edition ya Kamba Festival. Na kasolo anone kaya muraisi ya kuacha hii, kwanza ambi wacha pana. Na mbaye ndiye sipa lape mpono of condition. Zolanda baburi kumunisha ni isu ya tamba kutamba. Ndabu kwanza kaza no kule waza kwetha yela ndi no ku land in helicopter lela land ya mota. Ndio kwa ndo na mumi. Okete na mumi. Kwa nande ke umachopan. Na kia muti wa. You see for real pe point you went here na atabia Rikibia moya tumete mbale ni na kuna for real kana ambo nambo nambo ndo ni open pa. Rikibi maumete, nima scratch ite kuma baze na kasolo in terms of content creation na sinuzia mwote ambata izu. Na yuwe kasolo nda na expect ya, da expect, yu, kwenye nondo ni uwe maya, when mumeputi ya janda expect ya Rikibi, oku ndia kwa event yaku. Na kwanza aminsisti ambia otonyo ndia kwa event, nene uwe? Na Rikibi uwe. Kuna ni wanelama analaizia na uwe, na uwe oba uko kwa event. Na yu, I think imeo solve. Isonda na yekwa wamusi. You are Muslim, but never I saw. Top you and that. I am not sure. Ti lazima tonga na kila bandu tambua. Yeah, so na mbuya madugo ne yakio tonga na kila bandu. Tambugo mbuya. But I expect in the this coming event, you know, Akamba Festival, ningo expect pia kasolo and the one with you ubest no ligile. Na mimi ni yo mina the differences ile na ibona. Ndabe kilukia nde I think and then uka pero na mo dojo akoka rosafi. As a name ya bolia ado alio dojo no kieneke. Ana ndiye langi tuwa next stand, tuwa next stand ya kudi, kukata, kukali kudispaisi ya ndo alama na ndiye mataya aliketa mielo, nona. Uwa ndaya zawe the way on good, we in good terms na ndo alangi. Tila zima saizi on the waka hivu wane, wakali kwa wane kanoka hivu. While it as a celeb, while it on crazy. Event is on the two of that and that self-centered was on the hey my wajani lipa sita enda na kwa sababu sita enda nitaigonga hiyo kitu nitaigonga nitailipua ata entrome ya ndeto zia kulipua munu. Yes. But at the end of the day yeah, kilani in the hand ya advocate ni the unity na the maturity kendo to on that weka wala rugu na showbiz nena wena mundu unawese there at the end of the day paiki ndu personal. And then limited. No, I'm a journalist. No, I'm a journalism. I'm a journalist. Yeah. Katika journalism. Anybody want that? I'm about a public figure. Na
ne in pub and a public interest la mundu interest de kwando mana lives ya e kala analyze yetwe a mention yetwe na kama tabia in showbiz bringa negative publicity so long as in from mention ka solo upa pala we wona okala lakitu lakini la from mention and no matter kin interest me ndo mana katazo kwa nie kiata accepted root what yet na analyze it na kina manyora waona ati mumanga analyze it na kina munge TVs on the station every morning Monday to Friday mama makwetu boa politics ni mtu ya kashako ya rigiji ya kibani shunga pale you see it is it so long as you are not attacking mundu personal life it is hiyo ni normal na journalism a journalist eno freedom ya kulia ikulu in public interest any ikulu mapati kwa ukiogo elona kulasi katuambie kulio kuhusu bivu yona kasolo na kulia kasolo we osa amini kasolo osa kasolo hata ni muonge aje sana tuwasi ni domo kaya you see pagundi kwa napeno ni nito zini hundu lote zika na kasolo ni kilonzo mwa ili toki tuwa kilonzo mwaka wewe ni wazia mwaka wa tuwa ee mwaka na hazi haki muonuka hazi haki kiburi yuwe na kasolo mwena wazi haki kiburi mepanda mepanda na hazi ya wana kiburi makosa mewa na it's obvious kila mwono wadani wane ya kele ndi zika na kasolo nusoma commenti nundu adrosi ya comment yonu mamo ramba ukadwika umba ndo azio on the literation ukwatiwa na you see okay ekatu bigebo kwa katika kuita kila kinaende between Kioko na Kasolo I think ikina bikiye mudia lio kuboete ugwa yuti ku moto yu tu mwake kuboete kuna abo ye weekend na ndiko zile kana iko kwa kana ingi not a less mundu nge umbele bantu bangi akanya kwa ndio hawa kana oh yo mo tanze la ngi ono jambi mala kine yo kiwine ki uta mundu that is our issue ni kiwala and wama na tini ba mwe mwe ka solo mundu kana mundu tu leo nena ba we tu na kwa analyze kala ki mtani na tu nena mpaka akilia sure na pia kuma mundu mutija ndeto ya mudia kana tupinga ya ndeto ya mudia ni kwa sekana obviously ukamba ndo need unity na unity it is sa ku prevail ela mundo mwe ku kuya kialani na mwalange mekuo ya down kabisa no ngi doke okay, accept na season ni I mean katika field you know any field or you to nine na all no one ya ba ena matiani mbe na maiga next season no mother ruto ah, yeah. So kwai moi kwai kana kina toto man mewe ate mama waniete Kenya pia ndo mewe ate mama waniete industry industry you know ngai ande na upi andu mpya ndo alikila andu amenity andu new andu apya every now and then kubali kama ya in a field whereby kila mundu on the immediate na sto ivieta bikaba na bikayolo pauye olo na mtu kange kabisa lagi like, ngende asho mashambiki mako kana tutinge loaded tutinge tuenziane na mwanae anakuka yeah. Ona imambia tumizi yeye anumeaje hatu last week mana aje hatu na mnyaka tinge kange tu kuanda nimekuanda mana yeye ndo bodeje ine hiki mambia tu ni hapa kwa ngenezia kwa mbia ndo hapo si wewe mambia za tu ine nini hapi wo ndio ya ndikoma kila kitu nini hapi wo ndo kwa wazee zuri wenda ngato nenga yina wanga yina nezo complain kana kuga wano kuga wanga yina complain anaje ne kwa mama muno so ni to pina ndo muna amuye twine ale katwine na ndazi ya mashambiki ni maana ni label yenge kitu jambe na label hiyo kana ni na madikoni wa diwa madiko ni tio ni twekie yuninye alama bia alama bia male ile mwenye alama bia mambe yina male ile alama bia mambe yekina outer alama mewa atre mome ndiwa maine maega kwina mabwati kwa na mabwati masinda no yinye nene ile langweza ne bia ne yekina yo mbanga yata hiyo sure ekatubike bawo sante mwendo kesia mzezi ala solo comedy la solo creative na mundwe mutesia wa mau mwene bench ba then wa bench yitu akatubike ba see you in the next one.